kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye aliona kwamba hili swala lazima sasa lifanyike kazi na kutoa maagizo kwamba tumejadili kwa muda mrefu raia pacha hadhi maalum sasa twende na hadhi maalum ili wa Tanzania wenye asili ya Kitanzania walioko nje waweze kunufaika. Kwa hiyo kinachotolewa pale ni hadhi maalum ya kumtambua Mtanzania ambaye mwenye asili ya Tanzania ambaye ataweza kupata fursa mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo tumekwishafika mbali katika maandalizi ya kiserikali kama nilivyosema kwamba tuna imani kwamba kufikia mwisho wa mwaka huu fedha itakuwa imetoka. Itawawezesha kuweza kupata faida mbalimbali, wataweza kuingia ndani bila vikwazo. Sasa hivi ukija unaweza ukatakiwa upate visa na vitu kama hivyo. Wataweza kushiriki katika fursa za uwekezaji, wataweza kushiriki katika masuala ya mitaji, kupata ardhi na visema vichache na huduma za kibenki na huduma za kifedha. Kwa hiyo yako maeneo mengi ambayo wao wenyewe waliomba. Waliomba maeneo 10, ngoja tu nisiyataje yote ili hadhi ikitoka sasa wayaone yakiwa mbele. Waliomba maeneo 10 ambayo yote tumeyafanyia kazi. Kwa hiyo tunayofanyia kazi ni maombi kutoka kwa diaspora wenyewe. Kwamba sisi tunachokihitaji ni kuweza kupata fursa hizi ambazo tumezichakata zote kwa pamoja. Na tumefanya hivyo tukijua kwamba uraia au hadhi maalum au fursa kama hizi zinagusa pande zote mbili za Muungano. Kwa tumefanya kazi kwa karibu sana na serikali ya jamii, serikali ya mapinduzi Zanzibar. Diaspora wako aina mbili. Kuna raia ambao tunasema ni raia wenye ambao ni wa Tanzania. Kwa hiyo raia ambao ni wa Tanzania, wao ni raia ambao wanaishi nje ya nchi lakini wanafuata taratibu zote za ukazi nje ya nchi. Wana passport na wakienda kule wanapata mazima na wanafuata masharti yanayotakiwa. Lakini wale ambao wana asili ya Utanzania lakini hawana passport za Kitanzania ndio hao sasa ambao walizaliwa babu zao, bibi zao, mama zao walizaliwa walikuwa kule. Aidha wamezaliwa kule, wameenda kule kwa watoto wakazaliwa kule. Kwa hiyo itaangalia generation kadhaa. Kwa wale sio kwamba hata alizaliwa kule au mwingine alizaliwa Tanzania alipokwenda kule akafikisha miaka 18 au alizaliwa nchi ya nje akafikia miaka 18 akaukana Utanzania au mwingine ni mtu mzima kabisa anakwenda kule lakini anaamua kukana Utanzania. Kwa hiyo itaangalia itazingatia makundi yote hayo. Sichanganye vitu viwili kwa sababu sasa hivi Watanzania walioko kule aidha na asili ya Utanzania au ni raia wa Tanzania bado anaweza kutuma pesa nchini Tanzania na ndio hizo tulizoziongelea kwamba ni diaspora kwa sababu hazuiriwi kutuma remittances kwa ndugu zake. Kwa hiyo hilo liko vile, lakini kiuchumi sasa kuna faida ni pande mbili, ni kwa diaspora lakini ni kwetu sisi pia, kwa sababu diaspora wenyewe ataweza kupata access hizo fursa hizo sasa, ataweza kumiliki ardhi, ataweza kupata ajira nchini, ataweza kuwekeza nchini, ataweza kuingia na kutoka. Kwa hiyo unaona kwa anaweza pia tukamtumia tukaweza akaweza kupata ajira nchini kwetu na walioko huko wakapata ajira kwa. Kwa hiyo kuna fursa kwa upande wao, lakini kwa upande wetu sisi watakapokuja huku watakuwa wawekezaji, watashiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo na nchi pia inapata faida ikiwa ni pamoja na huo uwekezaji, ikiwa ni pamoja na mitaji, ikiwa ni pamoja na kuwatumia wao katika utaalamu mbalimbali. Sio lazima waajiriwe, mnaweza tu kubadilishana mawazo na wenyewe wakasema tunaweza kwenda hivi kama nchi tunayojifunza huku ni haya na hii mkiyatumia atasaidia kuendeleza nchi yetu. Kwa hiyo kwa manufaa kwa pande zote mbili, sio kwa wao tu lakini pia na si kwa serikali tu, kwa serikali na kwa wao pia. Alafu sasa ni hapo niseme kwamba kwa sababu nimesema tunachanganya vitu viwili, kwa sababu kingine ambacho leo tumekisema na kimepokelewa vizuri sana ni kuzindua ule mfumo wa kujiandikisha kidijitali. Huo mfumo ni muhimu sana kwa sababu diaspora wa aina yote anaruhusiwa kujiandikisha. Kwa hiyo akijiandikisha pale tutajua yuko wapi, tutajua naye atajua fursa zilizopo, sababu fursa zitawekwa mle ndani. Huduma zinazotolewa na taasisi mbalimbali hapa nchini zitakuwepo kwenye ule mfumo, huduma za kibenki, huduma za kiuhamiaji, hata ajira zinazotolewa kimataifa kama walivyokuwa nasema kwamba kwa nini hatuchangamki fursa za ajira kimataifa, vyote vile vitakuwa kule. Kwa hiyo hapa cha muhimu sana ni muhimu sana kwa diaspora wakajiandikisha kwenye huu mfumo ili tuweze kuwatambua na pia tuweze na wao waweze kunufaika na sisi tuweze kunufaika. Taasisi kadhaa zimeshajitolea. CRDB tayari wameshaingia kwenye mfumo. NMB tayari wameshaingia kwenye mfumo. Na wanatoa kuna fursa zingine hata watu hawazifahamu. Kwa mfano CRDB kama wewe ni mteja wao, ukipata matatizo ukiwa nje, wanatoa msaada wa shilingi milioni 15
kusaidia kama umefiwa, kuweza kumsafirisha maiti wako kumleta. Kwa hiyo kuna fursa nyingi zingine ambazo hazionekani, lakini ukijiunga na ule mfumo wakajiandikisha, wataweza kuziona na kuzifahamu na kuzitumia vizuri. Kwa hiyo nitoe wito kwamba wajiandikisha. Lakini hapa juzi juzi tulipata tatizo la raia wetu kule Sudan wakati wa mapigano. Kwa hiyo ukiwa nao kwenye database ni rahisi kujua nao wangapi wako wapi, wafikieje, uweze kuwasaidia katika changamoto zinazoweza kujitokeza wakiwa nje ya nchi. Kwa hiyo kuna faida nyingi kubwa, na hili nimelisema sehemu nyingi kwamba huu mfumo ukishaanza kufanya kazi, wale wote waliokuwa wanalilia kupata uraia pacha na hadhi maalum wataona kwamba waliokuwa wanayataka yote wameyapata. Kwa hiyo mimi nitashangaa kama bado hii huu mjadala wa uraia pacha utaendelea, kwa sababu kimsingi sisi tumeangalia kwamba wanataka nini hasa, na ndio ilipokuwa mwanzo wa kwanza na hii kazi ya kutoa hadhi maalum. Wanataka nini? Wameyaleta yale yote wanayotaka. Sasa kama yote hao wamepewa, watakuwa bado wanalilia uraia pacha ili wapate nini? Labda kama unataka kwenda katika maeneo ambayo unajua kwamba hata ungekuwa raia humu ndani pengine usingeyapata tu kwa sababu ya nature yake ya yanavyolindwa kwa maslahi mapana ya taifa letu. Diplomasia ya uchumi imeendelea kuleta manufaa makubwa sana nchini Tanzania, na hususan sasa hivi ambapo Mheshimiwa Rais kwa awamu ya sita ameipa kipaumbele diplomasia ya uchumi yeye mwenyewe kwa kuitekeleza, lakini na sisi kutusukuma wasaidizi wake kuitekeleza. Kwa hiyo mafanikio yako makubwa sana. Lakini sasa kutokana na uelewa kutokuwa diplomasia hiyo inachukuliwa kama ni swala linalotekelezwa na Wizara ya Mambo ya Nje, si sahihi. Na hiyo ni fikira potofu kabisa, na ndio pengine inapelekea kwamba watu waone hakuna kinachofanyika, watu waone kwamba tunakwenda polepole. Kwa hiyo tulichokubaliana sasa ambacho nimekitebo kwenye bunge leo ni kwamba tunatengeneza mkakati wa utekelezaji, mpango mkakati wa utekelezaji wa diplomasia ya uchumi. Cha kwanza, kila mtu aelewe, unaposema diplomasia ya uchumi ni nini, kila mtu aelewe. Na unaposema kwamba diplomasia ya uchumi, kila mtu aelewe kwamba watekelezaji ni kina nani. Na wale ambao wanahusika katika utekelezaji wajue wajibu wao. Wajue mimi kama Wizara ya Viwanda, Biashara na Masoko, mimi kama Wizara ya Utalii, mimi kama Wizara ya Nishati na kadhalika na kadhalika, majukumu yetu na wajibu wetu katika utekelezaji wa diplomasia ya uchumi ni kuwapa. Lakini diplomasia ya uchumi pia haitekelezwi na sekta ya umma peke yake. Natekelezwa na sekta ya umma na sekta binafsi. Kwa hiyo na sekta binafsi wajue kwamba na wenyewe majukumu yao ni kitu gani. Watu wanafikiria diplomasia ya uchumi inatekelezwa na balozi zetu peke yake. Hapana. Balozi yeye tu ni mwezeshaji. Na wanafanya kazi kubwa sana mabalozi wetu, kwa sababu mambo mengi yanafanyika watu wanafikia wanaona yakienda kwenye sekta, lakini hawajui yameanzia wapi. Kwa sababu wale kule ndio wanatafuta fursa mbalimbali, miradi mbalimbali, wawekezaji mbalimbali. Lakini wakishawaleta hapa sengine, unakuta kwamba malalamiko yanakuwepo kwamba mambo hayaendi. Ni kwa sababu hiyo sasa kule kwenye sekta watu wanatakiwa wajue kwamba sisi tumekuja mpaka hapa. Tukifika hapa sasa na nyinyi mnaendelea mpaka hapa. Na mpaka kule chini, kwa sababu diplomasia ya uchumi inatekelezwa mpaka TAMISEMI. Na wenyewe wajue kwamba wanaingia namna gani. Lakini huo mpango sasa utaenda pamoja na mpango wa ufuatiliaji na kupima matokeo. Kwa hiyo kama hili tunaliwezesha na tukatoa elimu ya umma, watu wakaelewa, wakaelewa majukumu yao, tuna imani kwamba litaleta tofauti kubwa. Umesikia mmoja amesema kwamba Mheshimiwa Rais anatembea, wekeni utaratibu wa kufuatilia utekelezaji wa hayo masuala. Kwa hiyo tukiwa na mpango huu, Mheshimiwa Rais au kiongozi wote mkuu akienda na maana akirudi, tunajua kwamba hili ni jukumu la kuendelea kulitekeleza. Na katika huu mpango wa mfumo wa ufuatiliaji sisi tuendelee kufuatilia na kuratibu. Mfumo upo, lakini tunataka tuboreshe zaidi. Diaspora wanachangia, lakini sekta binafsi ndani na sekta ya umma ndani ya nchi ndio wachangiaji wakubwa zaidi. Mchango wa diplomasia ya uchumi utaongezea tu. Mchango wa diaspora utaongezea tu. Lakini watekelezaji wakubwa wanaoleta mafanikio makubwa ni hizi sekta za uzalishaji na hata sekta za jamii, kwa sababu diplomasia ya uchumi, umesikia leo mbunge ni Mheshimiwa Kabudi alisema kwamba kuna diplomasia ya utamaduni. Kwa hiyo diplomasia ya uchumi iko nyingi tu. Kwa hiyo diplomasia ya uchumi inakwenda sambamba na diplomasia zingine. Diplomasia ya utamaduni, diplomasia ya ulinzi, diplomasia ya uchumi, lakini msingi mkuu ni hiyo diplomasia ya uchumi, kwa sababu haya mengine yote yanakuja kuongeza kuchangia katika diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo ndani ndio kuna kazi kubwa zaidi.